kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ndugu zangu katika imani, ni sharaf kubwa sana na tunapaswa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuweza kutupa zawadi bora kabisa, kwa kutupatia fursa adhim ya kuweza kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na njia bora ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni kuitumia ile fursa vizuri, ni kuitumia na kuongeza juhudi katika ibada. Ndugu zangu katika imani, sio tu kumshukuru Allah kwa kutujalia kupata fursa ya kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia fursa adhimu ambayo tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupatie iliyo karibu kabisa, ni fursa ya kulidiriki 10 la mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu, unwani yangu ya leo itagusia kwa ufupi sana umuhimu wa masiku 10 ya mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nimesema tunahitaji kumshukuru Allah sana kwa kuweza kutujalia kuyadiriki katika makumi haya, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala, baadhi ya maulama wanasema kwamba katika masiku yaliyotajwa katika suratul Fajri, waliposema Allah subhanahu wa ta'ala, bismillahir rahmanir rahim, wal fajr wa layalin ashr, haya masiku 10, baadhi ya maulama wanasema ni makumi haya ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala mara nyingi sana huwa anazipa nyakati, anazipa ubora nyakati zile za mwisho, huwa anazipa ubora na kuzifadhilisha nyakati za mwisho mara kwa mara. Tukiangalia katika masiku, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, inna afdala ayyamikum yaumul jumu'ah, hakika bora ya siku katika masiku yenu mnayohesabu basi ni siku al-Jumu'ah, ambao ni mwisho katika wiki. Kianza kuhesabu masiku, mwisho wa wiki ni yaumul jumu'ah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika masiku bora ni yaumul jumu'ah. Lakini pia katika masiku hayo hayo Allah subhanahu wa ta'ala amefadhilisha nyakati mbalimbali. Mfano, amesema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wabil ashari hum yastaghfirun, wabil ashari hum yastaghfiruna. Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa za wacha Mungu amewapa sifa kwamba wao huwa wanafanya ibada, wanakithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya istighfari kwa wingi katika ule usiku wa mwisho. Usiku ni mrefu, lakini ule usiku wa mwisho, tunaona hapa Allah amefadhilisha sana baadhi ya zama za mwisho. Lakini pia hata ikiwa ni mchana pia amesema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun. Yote hii Allah anatupa kodi, anatupa namna gani tutafute nyakati bora tuweze kulia naye, tuweze kujipendekeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia hata ukiangalia katika miezi, katika mwaka mzima, Allah subhanahu wa ta'ala ameifanya ile thuluthi ya mwisho ya mwaka kuwa na miezi mitukufu. Ukiangalia ikiwemo na mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini pia kuna Shawwal, kuna Dhulqaada na Dhulhijja. Yote hii amechagua mwisho. Lakini mbali na hivyo,
katika mwezi wa mwisho wa Dhulhijja ipo tena, ameiboresha kwa kuwa na masiku ambayo ni bora ya mchana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tukirudi katika sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tupate mafunzo yeye namna gani alishiriki na alipodiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alikuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiingia, anakithirisha ibada na kufanya amali salihati mbalimbali. Lakini mbali na hivyo, Bi Aisha radhiallahu anha anatuambia lilipokuwa likiingia 10 la mwisho katika mwezi wa Ramadhani, shadda al-mi'zara, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa shadda al-mi'zara, bimaana alikuwa akijifunga kibwebwe. Alikuwa sasa ndo kama anataka kuanza jambo, yani anakaa tayari mkao wa mapambano. Lakini wa ahya laila, katika masiku 10 haya tunayoendea, ndugu zangu, haya 10 tunayoendea sisi, tumeambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mkitaka kuiga ibada zinafanywa vipi, muamala na watu unafanyaje, chochote kile unachotaka kufanya, unavaa vipi, unafanya nini, muige Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tumuige. Sasa hivi bado hatukuingia katika 10 ya mwisho ya mwezi mtukufu Ramadhani, lakini ndo tupo karibu mno, na tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuweze kuyadiriki. Sasa tumwangalie Mtume alikuwa akialea vipi haya 10, alikuwa akiachukulia umuhimu gani, na sisi tupite naye humo, kwa sababu ndicho kiigizo chetu. Bi Aisha anatuambia kwamba alikuwa akijifunga kibwebwe na alikuwa akihuisha usiku. Hapa hakuainisha ni usiku gani, anaongelea masiku 10 ya mwisho, lakini masiku yote alikuwa akihuisha usiku. Lakini wa aiqadha ahla, na alikuwa akiamsha ahali zake ili waweze kupata fadhila za yale masiku 10 ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, changamoto inayotukuta kwa sasa hivi kwa masikitiko makubwa sana ni pale ambapo tunapokutwa na futur. Inapotukuta futur kwa maana ya kutokuwa na juhudi, yani kushuka katika kuwa na hamasa au kushawishika zaidi kuwa na juhudi ya kufanya jambo, ile juhudi inakuwa inashuka taratibu kadri siku zinavyoisha. Ndani ya masiku haya 10, ndugu zangu katika imani, kuna usiku wa Lailatul Qadr. Huu usiku wa Lailatul Qadri Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ametuhimiza sana kuutafuta. Tazama, ametuhimiza kuutafuta na sio kuswali muda ule au kufanya ibada muda ule. Maana yake haupo specific kwamba upo pahala fulani. Ametuhimiza tufanye juhudi kwenye kutafuta usiku huu wa cheo wa Lailatul Qadri, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, iltamisuha fi awakhir al-ashr, yani fanyeni juhudi ya kutafuta na kushika huo usiku katika masiku 10 yote ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini ndugu zangu katika imani, baadhi ya maulama wamesema imeitwa Lailatul Qadr kwa sababu yuqaddiru al-maqadir al-abd. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa anakadiria makadiri ya waja wote ambao wapo katika ardhi hii. Sasa tuangalie katika hadithi nyingine, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia tuitafute Lailatul Qadri katika masiku ya witri, katika 10 la mwisho, katika masiku ya witri, katika 10 la mwisho. Sasa ukisema jambo la namna hii, mtu anaweza akajiuliza swali au automatically linazuka swali hapo kwamba je, kwa hali hii ya ikhtilafu al-matali', kwa hali hii ya kutofautiana, leo nimeanza mimi, yule kaanza kesho,
leo mimi kaanza huyu, mimi nimeanza kesho. Sasa Lailatul Qadri itakuwa ni ipi? Yaani witri ya nani ndo tuifuate kutafuta Lailatul Qadri? Unajua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza namna ya kupambana kwenye masiku yote 10 na bila kuchagua masiku. Yaani sisi kama yeye ambaye ni mtukufu wa daraja alikuwa anapambana kuanzia mwezi 21 mpaka mwisho. Sisi ni akina nani ambaye, ndugu zangu katika imani, tunalipi la kujivunia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala eti tunachagua siku maalum? Kiuhalisia, ndugu zangu katika imani, tunatakiwa tufanye juhudi katika 10 lote hili. Alisema al-Imam Ibn Jawzi rahimatullahi alayhi, inna al-khayla idha sharafat nihayatun al-midmari badhalat qusara litafuza bis-sibaqi. Huyu Ibn Jawzi alikuwa na maneno yake mazuri na mazito sana. Alisema farasi, huyu ni mnyama, farasi anapofika hatua wanatumika sana pia hata kwenye mashindano. Anapofika anaona pale ndio mwisho, Ibn Jawzi anatuambia badalat qusaru juhdiha, badalat qusara juhdiha, yani alikuwa akifanya sasa, anajitoa, akishaona pale ndio mwisho farasi huyu, basi anachokifanya ni kujitoa pale kwa juhudi zote, ili nini? Litafuza bisibaki, ili kwenye yale mashindano aweze kufaulu. Sasa anamalizia kwa kusema Ibn Jawzi, fala takunil khaylu afdala mink, isitokee basi farasi akawa ni bora kuliko wewe. Yaani sisi wakati tunaona kabisa sasa Ramadhani inaisha, ndo tunaanza kupunguza khairati, ndo tunaanza, kama nilikuwa tunaswali tarawih kila siku, basi ndo tunaanza kuswali, mara umeswali leo, umeswali kesho. Kama tulikuwa tunaswali sana swala 5 na baadhi ya sunna, basi ndo unaanza kupunguza. Kama ulikuwa unafanya khairati, unafanya adhkari mbalimbali kama istighfarat, ulikuwa unafanya kwa wingi, basi tunaanza kupunguza na tunaanza kuishiwa na nguvu. Ndio hii futuru ambayo tunahitaji. Sasa anasema ikiwa ni hivyo, kama mnyama tu farasi ameonyesha juhudi, anapoona mwishoni kwamba mbio zangu ndo zinaisha, anafanya juhudi hasa kujitoa kote ili amalize, ashinde. Na sisi ndugu zangu tunaambiwa na Ibn Jawzi kwamba hembu tusishindwe kwenye fikra. Hivi tunavyoenda kumalizia ili 10, ndugu zangu katika imani, tumuige Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwamba ishtadda al-mizara, aliweza kujifunga kibwebwe kwa ajili ya kulimaliza hili 10. Ndugu zangu katika imani, mimi na nyie tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kwanza tulidiriki hili 10, na atupe nafsi ambazo zitakuwa na hirs ya kufanya juhudi kwenye 10 lote hili la